Yes, nikikwambia unitajie timu kongwe hapa mchini za mpira wa miguu, basi kwangu mimi siwezi kuwaacha Mtibwa Sugar. Ni moja kati ya timu ambayo ina mafanikio makubwa kwa sababu ina mchango mkubwa kwenye taifa letu. Ukiangalia vijana mbalimbali wametoka kwenye academy ya Mtibwa Sugar, vijana kama Dickson Jobu, vijana kama Msheri, Shiza Ramazani Kichuya. Hayo yote ni mazao ya Mtibwa Sugar, lakini sivyokuwa bahati katika msimu uliopita Mtibwa Sugar iliweza kushuka daraja na watu wengi wakawa wanalaumu kweli kweli juu ya kile kitu ambacho kimeweza kutokea. Kumbe wao labda walikuwa na mipango mingine pembeni, wakashuka kwenye championship. Lakini ninavyozungumza na wewe, klabu ya Mtibwa Sugar imeweza kurejea katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Leo hii niko hapa kwa ajili ya kukuambia kwamba nataka nizungumze na Tobias Kifaru ambaye yeye ndo msemaji wa Mtibwa Sugar, aweze kutuambia morali yake ya kurejea katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara iko ni vipi, au malengo yake kuelekea kwenye msimu ambao unafuata. Maana tunajua kuna timu zingine zikipanda na wakati huo zinarejea tena kule ambako zimetokea, kama Ken Gold imeweza kutokea katika msimu. Kwa hiyo Tobias Kifaru atatuambia kwa ufupi hali maisha ya utofauti yaliokuwepo kati ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara na kule championship. Jina langu ni Maunga Junior na hii ni Dost Media. Kama bado hujasubscribe, hujashare, hujalike pamoja na comment, basi ni kuombe subscribe, share, like, alafu uandike comment kutokana na kile kitu ambacho utaenda ukisikia siku ya leo kutoka kwa msemaji wa Mtibwa Sugar, Tobias Kifaru, ambaye kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara sisi tulimisi kweli kweli, lakini kwa upande wa kamera amesimama Eze, ndo ambaye anahakikisha mimi unaniona kwa muonekano mzuri kweli kweli. Sasa ngoja nimpigie Tobias Kifaru aweze kutuambia furaha aliyokuwa naye baada ya kurejea kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ngoja nimpigie ili tuweze kupata kutoka kwa msemaji wa Mtibwa Sugar. Simu inaita kama hivyo. Yes, simu inaita. Huyo ni Tobias Kifaru. Tobias Kifaru. Kaka, habari za mchana? Kaka bwana, sisi tuko vizuri. Habari za Morogoro? Morogoro tuko salama bwana, afya tele. Naona afya njema kweli kweli. Vipi hali ya hewa iko? Tunamaliza mchezo wa ligi ya championship. Ndio. Mei 10 dhidi ya Kiluvya, kwa hiyo tuko kwenye matayarisho kwa kisha tunang'ara kwenye mchezo muhimu, mchezo wa kuhitimisha msimu wa ligi ya championship. Naamini endapo tutapata ushindi dhidi ya Kiluvya, ndio tutafikisha pointi 71. Ndio pointi ambazo hazitaweza kufikiwa na klabu yoyote kwenye ligi ya championship na kuitwa mabingwa wa ligi ya championship. Kwa hiyo nguvu kubwa sasa tunaielekeza tuweze kupata matokeo hayo, ndio ambayo yatatufanya tupate heshima kubwa kwenye ligi ya championship, kwamba wale mabarozi ndio wale watalii ambao wamefanya utalii kwenye ligi ya championship ndio wamerudi kwenye ligi kuu na salamu na ubingwa wa ligi ya championship. Bwana, sisi huku ligi kuu tulikumisi sana Tobias Kifaru. Nimesharejea kaka, tayari nipo kwenye orodha ndio ya timu ambazo zitashiriki ligi kuu msimu unaokuja. Ndio. Kwa hiyo nipo kwenye orodha sasa, nikisubiri tu kwa shirikisho la mpira la Tanzania na bodi ya ligi ndio uweza kunipa leseni ya kuthibitisho ya kucheza ligi msimu unaokuja. Unatamba kweli kweli Tobias Kifaru. Lazima niseme nimefanya utalii, nimejifunza mengi kwenye ligi ya championship. Ndio. Naamini nitakuja na salamu nyingi sana kwa vilabu za ligi kuu. Ndio. Kwa kile ambacho nimekiona kwenye championship. Mimi nataka kuwasihi wenzetu kutoangukia huku kwenye championship. Kifaru, mimi nataka nijue utofauti ambao umeugundua kwenye championship na ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Utofauti mkubwa ni upi ambao wewe umeuona? Una uzoefu mkubwa kwenye ligi kuu, lakini pia kwenye championship nayo umeonja, umekuwa kama mtalii. Utofauti gani ambao umeugundua Kifaru? Niseme hayo yote nitayazungumza baada tu ya kumaliza mchezo wa mwisho. Ndio. Na kuitwa mabingwa ligi ya championship. Ndio. Na kuaga rasmi ligi ya championship
kwenda nyumbani, kurudi nyumbani kwenye ligi kuu ya NBC. Ndio. Baada ya hapo nitasema kile ambacho nimekiona kwenye championship. Ndio. Na kile ambacho ninakifahamu kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo nisubiri nimalize mchezo wa mwisho. Ndio. Ambao tunaucheza mwishoni mwa juma hili dhidi ya Kiluvya. Ndio. Na nikipata ushindi basi nitakuwa na ujumbe mzito mnene ambao utakuwa faida kubwa kwa vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu ya NBC. Maana narudi nyumbani na ubingwa wa ligi ya championship, kikombe kikubwa chenye hadhi kubwa. Sio rahisi kupata ubingwa kwenye ligi ya championship, ligi ngumu kweli kweli. Ndio. Lakini nimepambana kwenye utalii wangu. Nimekuwa balozi wa vilabu vya ligi kuu. Kwa hiyo wakae mkao wa kujua kile ambacho tumefanya kwenye utalii wetu. Nataka kujua unaviambia nini vile vilabu ambavyo msimu ujao nao watacheza championship wanatoka ligi kuu. Una lolote la kuambia na kuambia hali halisi iliyokuwepo kwenye championship? Bado mapema sana, sababu mpaka niage rasmi mchezo wa mwisho. Ndio. Ndipo nikaribishe kwenye ligi kuu. Basi nitazungumza yale ambayo nimeona. Ndio. Na kuwatahadharisha wenzetu ambao wameangukia kwenye championship kujipanga kwa namna ya kipekee. Lakini yote kwa yote bado niko kwenye championship. Mchezo wa mwisho endapo nitafanikiwa, nitaaga rasmi kwamba jamani, ziara yangu nimeifanya vema. Ndio. Na mmenipokea vema kwenye ligi ya championship kwa muda mfupi. Nimekaa nanyi kwa muda mfupi. Niwashukuru sana wenzangu. Mimi narudi nyumbani ambapo nimezoea kwenye ligi kuu. Ndio. Kwa kile ambacho wenzangu ambao nitawakaribisha, nitawapa namna maneno mawili ya kuweza kuona namna ambavyo tunawapokea na sisi tunawaaga. Bwana Masau Bwile amekumisi sana. Mmoja ya familia Tobias. Ndio. Na lazima atanikumbuka katika maisha yake yote. Ndio. Atanikumbuka maisha yake yote, hata sahau jina la Tobias. Ndio. Katika maisha yake amekuwa ni jamaa yangu. Ni mtu mwema, mtu mzuri, tumekuwa tukishirikiana. Ndio. Kwa lile na lile, na nimekuwa nikiwakumbusha kwenye majukumu yao ya kikazi. Hasa kwenye jukumu hili la kuizungumzia klabu. Ndio. Sasa naizungumzia klabu ya JKT Tanzania. Ndio. Nimekuwa nikimsii mambo mengi sana. Na kumpa elimu ya kufanya naye aweze kudumu, kuepukana na yale ambayo unaweza ukayapata kwenye shirikisho la soka, ukapata adhabu ambazo zinaepukika. Kwa najaribu kukaa naye, kuzungumza naye na kumwepusha athari ambazo watazipata endapo atakiuka kwenye maadili ya utendaji wa majukumu yake. Kwa hiyo nimekuwa mtu wa karibu naye na naamini ataendelea kuwa mtu mwema kwenye tasnia hii kutokana na mahusiano mazuri ambayo tumekuwa naye, nami naye kwenye majukumu yetu ambayo yanatuandama kila siku, kuzungumzia taarifa zinazohusiana na habari za klabu. Na nimemweleza jambo la msingi kwamba jambo la msingi tuheshimu vyombo vya habari. Tuheshimu na habari wote Tanzania. Usibague, tusifanye ubaguzi wa kusema mimi ndio msemaji wa hii unachagua baadhi ya vilabu. Sasa hivi kuna redio hata vijijini ambako tumetoka, kata iko redio, tarafa iko redio, wilaya iko redio, mkoa iko redio. Sasa lazima tutengeneze namna ya kuwajali wale ambao wana vyombo vya habari, ili taarifa ambazo sisi tunazo ziweze kuwafikia hata kule kijijini. Najua Tobias Kifaru una mengi sana ya kuzungumza kutokana na furaha uliokuwa naye, lakini nataka umalizie na hili. Unawaambia nini wadau na wapenda soka na mashabiki wa Mtibwa Sugar? Mimi naamini baada ya timu kurejea kwenye ligi kuu ya NBC kutoka ile safari ambayo tumeifanya kwenye utalii kwenye championship, tumerejeana, naamini tunajipanga. Tunajipanga kutokana na kile ambacho tumekiona, uzoefu ambao tunao kwenye ligi kuu na championship,
tutakaa chini tuone namna ambavyo tunaweza tukajiimarisha, tukajiweka sawa, na hatimaye tupeleke furaha kwa wadau, mashabiki wetu walioko kwenye ardhi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Bwana, mimi nikushukuru sana Tobias Kifaru, na nikukaribishe ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Sisi tulikumisi sana zile mbwembwe zako, namna ambavyo unazungumza. Hakika msimu ujao utakuwa ni msimu bora kweli kweli kukuona tena ukiwa kama msemaji wa Mtibwa Sugar. Mungu pekee ndio anajua yote, lakini nimshukuru sana Mwenyezi Mungu sababu anatukutanisha wewe nami tukiwa na afya njema, na tuendelee kumshukuru Mungu, aendelee kutulinda, tufanye kazi yetu kupitia habari ili Watanzania waweze kupata habari kupitia Watanzania ambao tumepewa dhamana ya kuzungumza vilabu vya mpira miguu hapa nchini. Mimi nikutakie mchana mwema. Asante. Ya, bila shaka mtazamaji wa Dost Media umeweza kuona namna gani msemaji wa Mtibwa Sugar alivyoweza kueleza kwa ufupi. Yeye anajiita ni mtalii kwa sababu amekaa msimu mmoja tu, na msimu huu ambao unafuata yeye atakuwepo ni moja kati ya msemaji ambaye atavisemea vilabu vya ligi kuu Tanzania Bara. Watu walihuzunika kwa sababu Mtibwa Sugar waliamini ni sehemu sahihi pa vijana wengi kutimiza ndoto zake, lakini hatimaye hawajaweza kuchelewa sana kurejea kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Nikwambie tu kwa mambo kama haya ama kwa exclusive za wachambuzi na habari mbalimbali za kimichezo, endelea kusalia na Dost Media. Mimi ni Maunga Junior, lakini kwa upande wa kamera yuko Eze. Bye bye.